they can fight against you and destroy you like Israel. But if they have not destroyed your altar, don't be sad. Usilie machozi. Mimi nimekuja hapa kama Ezekiel, lakini najua kuna watu wameshikwa mateka. Wameshikwa mateka na madhibao ya uchawi. Economically you are down. Financially you are finished. In marriage you are over. Lakini nimekuja hapa na madhibao kama ya Elisha, ya kwamba hata kama walikushika mateka, iko neema. Iko neema. Madhibao yenu iko hai. Kenya madhibao yako iko hai. Kenya madhibao. Nchi yangu madhibao yako iko hai. Kenya madhibao yako iko hai. Natamani nikuhubiria as an individual, lakini nasikia wivu na taifa langu. Nasikia wivu na nchi yangu. Kenya unaweza ukapigwa, ukakaa ni kama unaanguka, lakini Kenya utaamuka tu. Kenya madhibao yako iko hai. Kenya madhibao yako iko hai. Unaweza ukachekwa Kenya. Kenya unaweza ukadharauliwa. Unaweza ukaandikwa kwa gazeti Kenya. Lakini madhibao yako iko hai. Nchi yangu. Those who are trying to fight and kill you have fought and finished their fight, but they left the altar standing. Oh, sijui kama kuna mtu ananisikia. Hata kama kwenu ni